are the sanctuary of worship. Aliniambia, si sanctuary, the sanctuary of worship. Pale dendero, na tunawapenda. The Lord bless you. Amen. Si Mungu wabariki. Kayamu wadime. Na neema iwatoshe. Na mumu wanga yumu ya ni. Thank you. Asante. Nikependa nitambue uwepo wa Bishop Anthony Kimuyu. Nienda kutambua wethi ya nuwa Askofu Kimuyu. Askofu wa Gospel Revival Center hapa Machinery. Bishop wa Gospel Revival Center.